najua sometimes in life tunaweza kosea step hivi but pia tunaweza change unajua tunahitaji second chance na tuonyeshe vile tunaweza change maana tufungie sana nijua hiyo chance kidogo tutuoneshe naamini kwamba mimi nimebadilika nimebadilika naamini kwamba mimi nimerekebisha nimerekebisha ah nimebadilika ah nimerekebisha tabia zangu nimebadilisha now I'm talking the truth and I'm shaming the devil no more fear again cause I'm a rich and person never stay in darkness but in life kwenye giza siko tena natembea kwenye mwanga manafikwa nishangaa kwani nishabadilika yo nita malaika nishakuwa kiume kipya kubaya sipo tena kuzuri ndipo nipo yeah Rider shakubali mtu mzima kama Charlie B niko fully kimasomo yani kiaki kama BI tuko number 1 bado towa show underground the BI niko full education shine mika yeah Charlie B nimebadilika naamini kwa mami nimebadilika nimebadilika naamini kwa mami nimerekebisha nimerekebisha ah nimebadilika against the walls no rough doing better things throwing straight punches at life like Mike Tyson having a better way to say I'm a tense person hoping they could know the troubles we facing can't be I a better life we tracing nexus ninabadili tabia paka live sasa mimi na isi niko poa lada alipanga lo molana mimi na isi niko poa natoka na changu cheti bado najivunia kuwa na wangu wepesi mwanzo nilikasirika saira nasikia nikitoka nitabeba kitu nilichokipanda nimebadilika naamini kwamba mimi nimebadilika nimebadilika naamini kwamba mimi nimerekebisha nimerekebisha ah nimebadilika ah nimerekebisha tabia zangu nimebadilisha pia na radhi tunatupa mbali wizi pia tunatupa mbali sasa sisi tunalenga mbele hatusikizikelele Nilikuwa galaxy wa gaya Nilijulikana kama kijana wa haya Nikipas kwa mta wote wananigwaya Walidhani mi wazimu hezi kinaya But now mizimbaya mulize hata kaya Anawazo bora kuwa mimi ni kusawa Naamini kwamba mimi nimebadilika Nimebadilika Naamini kwamba mimi nimerekebisha Nimerekebisha offers us challenges so we can expand our abilities, stretch our horizons and strengthen in ourselves. This is a Boston Institution project, thanks to our principal, Mr. Akoyo, for giving us a second chance at realizing our dreams. Yeah. It's a big sounds product, Shizal. Yeah. Rabizal, the doctor. It's a second chance project. Cvilizer. Bought a baby. Nick